Mheshimiwa gavana wa jimbo la Uasin Gishu kiweza kuweka sahihi kwenye mkataba kwamba anakubali jimbo hili la Uasin Gishu liweze kuondolewa kwenye eneo ya manispaa na kuwa kwenye eneo ya miji. Akiweza kuweka sahihi mkataba huu siku hii ya leo mbele ya umma. Fanfare. The charter that is now being signed incorporates the name and boundaries, objects, functions, and powers of the city, the board of the city. It contains establishment of the boards, composition and terms of the board of the city, which is now being signed by His Excellency the Governor. Tumpigie makofi mara nyingine akimalizia. Thank you. Mr. Governor, you may kindly retreat. Your Excellency the President,